ni kwamba hawa wananchi hawa ndio wale walitupea kibali, na ni mambo ya mshangao kuona governor wa Nairobi ambaye wewe mwenyewe kama naibu wa rais ulitetea apate kupata tiketi ya kuja kuwa governor wa Nairobi. Na hivyo yangu ni kusema naibu wa rais, watu wamefika wapi wa mahali wakadharau hii community, wakadharau kura zao, wakakudharau, na ni hiyo ni wale watu hawana shukrani. Na imefika mahali tukaona kweli asanti ya punda ni mateke. Kama ni kijiji siku ya leo anapangiwa chama, ate chama ya kumtukana kila siku ni kama kemani wa Ichungwa akolofa moja na kijiji. Mbona kubali hata vijana wa Marika ya Kemani Ichungwa wakosee mzee kama huyu heshima namna hiyo? Na Kemani wa Ichungwa anatukana naibu wa rais akisimama na rais mwenyewe, na rais mwenyewe hawezi kumwambia hiyo tabia ni mbaya. Kwa hivyo unaangalia unajua Kemani wa Ichungwa ni project ya nani? Lakini tunawaambia leo mchana project yako haina mahali inaenda, haitasama na itasama mchana asubuhi au namna gani? Unaona mtu hana asanti, amefika mahali ameona dalili ya mlima, anaona dawa ni kuipasua mara mbili, atakuwa na west na east. Mtakubali tuende hiyo barabara? Mtakubali tuende hiyo barabara?